sana ambayo sikuwahi kuota kwenye maisha yangu, kunipa nafasi ya ukatibu mkuu wa umoja vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini uteuzi huu, ndugu mgeni rasmi, umenipa fursa ya kuweka historia ndani ya jumuiya yetu, ndani ya taasisi yetu ya umoja vijana Chama cha Mapinduzi, kuwa mwanamke wa kwanza kushika na